Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ni mtetezi wa wanyonge, hasa sisi akina mama na watoto. Mimi Mama Josephine Bakhita, ambaye nilikuwa na kijana mwenye ulemavu wa akili na viungo, ambaye ni marehemu, ni mtetezi wa watu wenye uhitaji maalum, wenye ulemavu wa akili na wasichana wanaoishi katika mazingira hatarishi. Nimekuwa mtetezi wa shughuli hizi kwa miaka 28 iliyopita. Katika taasisi yetu iliyopo kijiji cha Mvomero, kata ya Mvomero, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, pamoja na utetezi pia tunatoa huduma mbalimbali kwa makundi hayo. Kazi za kituo: kuwalea watoto wenye ulemavu na yatima, watoto ambao wazazi wao ni wenye ulemavu, pia kuwasaidia wasichana wanaotoka mazingira hatarishi kuwaepusha na mimba za utotoni na ndoa za utotoni, kutoa ushauri na mahitaji maalum kwa familia, hasa familia ya mzazi mmoja, nayo hasa ni kina mama zinazoishi na watoto wao wenye ulemavu, kutambua na kutoa elimu ya haki za watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, gharama zetu za uendeshaji wa kituo ni kubwa. Kituo kama kituo kinashindwa kumudu gharama hizo, lakini pia wahitaji ni wengi waliopo katika kituo, na hii inapeleka kuwa na upungufu wa sehemu za malazi katika kituo chetu. Pia kina wahitaji wanaotakiwa kwenda shule ili kuweza kupata elimu ambayo ilikuwa ni ngumu kuipata wakiwa katika familia zao. Ombi, Mheshimiwa mtetezi wa wanyonge, tunaomba kupata mabweni ya kuanzia mawili ya kulala, jengo la kufanyia mazoezi ya viungo kama ya huyu Joel niliye naye hapa, umeme na maji, hitaji ambalo ni la muhimu kwa kundi letu la walengwa, usafiri wa gari kuwafikia kundi la walengwa zaidi ya 665 tunaowatembelea majumbani kwao, pia eneo la shamba la kujitosheleza chakula kwa mahitaji ya walengwa. Kwa niaba ya kina mama wenzangu wanaoishi katika dimbwi la mfadhaiko, ninakuomba siku unapopata nafasi wewe mwenyewe uweze kututembelea katika kituo chetu kilichopo Mvomero, ili uweze kutoa maneno moja au mawili ya faraja kwa wazazi wanaoishi na watoto wenye ulemavu, pia ujionee mwenyewe kazi inayofanyika katika kituo hiki cha kutetea haki za wenye ulemavu wa akili na viungo. Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni naitwa Maria Paskali Joni, mkazi wa Mvomero, kijiji cha Mvomero. Mheshimiwa, sisi wamama wenye watoto walemavu
hususan mimi hapa na mtoto mlemavu ambaye ana umri wa miaka 26. Ana tatizo kuu la ugonjwa wa kifafa, limemletea ulemavu wa akili. Sasa hivi alivyo hata kutembea hawezi, haendi chooni mwenyewe, kila shida imenielemea mimi. Mheshimiwa, sisi wakazi wa Mvomero wenye watoto walemavu tunakuomba ufike hapa kwetu kutuona sisi matatizo yetu yanayotuelemea. Hapa kwetu Mvomero hakuna hata kiongozi mmoja aliyekuja, viongozi wa ngazi za juu. Tunakuomba mheshimiwa John Kombe Magufuli ufike hapa kwetu utuone, uone shida zetu tunavyohangaika, tunavyoteseka. Mimi hapa pamoja na mtoto huyu siendi shamba. Yaani kula kwetu hapa ni kwa shida. Tunakula sana sana ni mlo mmoja na nusu. Nusu ni uji. Hivi kama sasa hivi tumekunywa uji, hiyo ni moja kwa moja mpaka usiku. Tukipata kibaba tukiletewa na mtu ndio tunakula. Mheshimiwa, sisi tunaomba ufike hapa kwetu Mvomero uone matatizo yetu. Kama mimi hapa kuvaa kwangu shida, kula shida. Yaani shida zinanipata nyingi. Hivi kama anaumwa kumpeleka hospitalini nashindwa, kwa sababu mpaka nipate usafiri wa boda boda. Hiyo hela sina, nitaipata wapi? Mheshimiwa John Kombe Magufuli, tunakuomba utuone sisi wenye matatizo na wanyonge, shida kama hizi zinatuelemea na kutusumbua sana. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, hii ni moja ya baadhi ya familia ambayo ni familia pekee ambayo ina kijana ambaye mwenye ulemavu wa akili na ulemavu wa viungo. Ulemavu wa akili katika familia, wakina mama ndio wanaoishi kwenye dimbwi la kusononeka na umaskini uliokithiri. Kundi la mabinti unaowaona hapa ni wachache kati ya wale wengi niliowagundua kutoka kwenye mazingira hatarishi pale ninapotembelea vijiji vya ndani kabisa ili kugundua wenye ulemavu wanaofichwa majumbani. Hao wasichana ni wale waliokuwa wanasubiri wawe wakubwa wapate mimba za utotoni au waolewe kwenye ndoa za utotoni. Sasa baada ya kuona kundi la wasichana katika wilaya hizi tatu za Mvomero, Kilosa kaskazini na Gairo kaskazini, nikafuatilia kundi la wasichana wanayetoka kwenye familia duni ambazo katika ile familia baba ni mlemavu au mama mlemavu au kaka mlemavu au dada mlemavu, na vile walishavuka umri wa kuingia shule ya msingi, baada ya kuwaleta katika kituo hapa cha Mfed Mvomero wakaanza na shule ya Memkwa. Baada ya kumaliza memu kwa miaka miwili wakaingia shule ya kawaida ya primary. Sasa hapo unapowaona wapo walioko primary na wapo watakaomaliza la saba mwaka huu na wapo waliokuwa form 1, form 2 na form 3. Bweni letu ni moja ambayo mahitaji yake ni madogo sana. Na wasichana ni wengi wa kuwahudumia, wengine wako majumbani kwao ambako ni mazingira hatarishi. Hivi kumejitokeza msamaria mwema kutusaidia msingi wa bweni hili. Unapoona wasichana ambapo wanasaidia ujenzi wa mafundi. Kwa hiyo ombi
tunaomba tusaidiwe mabweni ya kutosha kwa wasichana wa maeneo haya. Kwa majina naitwa Faudensi ya Samuel Mteule, ninasoma katika taasisi ya Eric Memorial Foundation for Education and Rehabilitation for Disabled Infants. Taasisi ya Eric Memorial Foundation inalea na kuhudumia watoto wenye ulemavu na watoto waliotoka katika mazingira magumu. Kutokana na mazingira magumu ya nyumbani, namshukuru mama Bakhita kwa kunileta katika kituo chake na napata mahitaji muhimu ya shule. Na sasa hivi niko kidato cha tatu, nasoma katika shule ya serikali ambayo iko Mvomero sekondari. Majina yanaitwa Belta Leonard, nimetokea katika kijiji cha Magunga, wilaya ya Mvomero na mkoa wa Morogoro. Nilipokuwa kule nyumbani nilitoka nikiwa darasa la 5. Nimefika hapa, nimetoka nikiwa darasa la 5 nikaja kuendelea darasa la 6 hadi sasa hivi nipo form 3. Mazingira yaliokuwa kule ni tofauti na huko. Kwanza nilikuwa naishi umbali mkubwa kutoka nyumbani hadi shuleni. Ilikuwa kupata mahitaji ya muhimu ya shule ilikuwa ni vigumu. Japo nilikuwa nawapata, ila ilikuwa sio kama inavyotakiwa. Nilipofika hapa nikapata mahitaji yote ya shule, ninayohitaji shule na pamoja na ya nyumbani pia. Ningekuwa kule nyumbani kwa sasa hivi, ingekuwa ningeshaolewa. Wengine tuliotangulizana nao kama mimi wameshaolewa sasa hivi na wana watoto. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu nimefika hapa na nikapatiwa elimu hadi sasa hivi naweza kusaidia na naendelea na masomo. Mheshimiwa Rais, jukumu la kuwalea watu wenye uhitaji ni jukumu la jamii nzima ya Tanzania bila kujali kabila, ukoo. Tusikilize sisi wanyonge, hasa kina mama ambao wengi wakiwa na familia ikizaliwa mtoto mwenye ulemavu, basi mzigo mzima ni wa mama. Kwa hiyo tunakuombea ufanikiwe kwa yale yote unayoyalenga kwa Tanzania, na hasa wale waliokuwa wanyonge wa wanyonge. Mungu akubariki. Wa